Habari za wakati huu. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu. Mungu ameendelea kunilinda na kuniweka kuwa mzima. Ni jambo la pekee sana. Sina cha kumlipa, lakini zawadi anayoendelea kunipa ya pumzi, ninamuomba Roho wa Mungu aniongoze niendelee kuishi maisha ya kumpendeza na kuifanya kazi ambayo niliyoitiwa. Ukiishi pasipo kufanya kazi uliyoitiwa na Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia, utakuwa unaishi pasipo kuwa na mwelekeo wa kujua unaelekea wapi. Ila ukiishi na kutambua lengo la wewe kuwepo kwenye hii dunia na uliloitiwa, utaishi ukiwa unatambua safari yako inaelekea wapi na mwisho wake ni nini. Mwisho wake una matumaini ama mwisho hauna matumaini. Na leo ninataka nikukaribisha katika somo zuri. Wito maalumu tulioitiwa. Unajua tunapambana na vitu vingi sana, lakini ukweli ni kwamba wito wetu maalumu si vile tunavyopambana navyo. Wito wetu maalumu ni kutangaza habari njema kwa kila taifa, ulimwengu mzima wapate kufahamu habari njema ya ufalme wa Mungu. Habari njema ni ipi? Habari njema inayozungumziwa hapo kwenye kitabu cha Mathayo 24:14 kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote ili kuwa ushuhuda, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hii inanipa nguvu ya kuona kuwa tunapambana katika jambo ambalo si lengo la Mungu kutuleta kwenye huu ulimwengu. Na leo nataka nikupeleke kwenye Biblia ya kitabu cha Ufunuo 14 na fungu lile la 6, ni kuoneshe wito maalumu ambao tulioitiwa kwenye huu ulimwengu ni upi. Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila, lugha na jamaa. Ukichukua hili fungu ukaliunganisha na kitabu cha Mathayo 24, unaona habari njema ya ufalme ambayo inayotakiwa kuhubiriwa kwa mataifa yote ni watu wapate kumjua Mungu anayestahili ibada. Kwamba ina maana kuna ibada ambazo mwanadamu anaweza akazifanya, lakini ni ibada ambazo hazimwelekei Mungu wa kweli. Kwa hiyo Yohana wa Patmo katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 na fungu lile la 6, na malaika yupo katikati ya mbingu, ana injili ya milele. Injili inawahubiria watu wote wanaokaa juu ya nchi. Inasema kila taifa, lugha, jamaa na kabila. Ukiendelea kusoma ile fungu ya 7 inasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Kumbe lengo la kutangaza habari njema, wito ambao tulioitiwa, ni kumtangaza Mungu wa kweli, Mungu anayestahili kuabudiwa kwa kila kabila, lugha, jamaa, ili kumcha Mungu na kumsujudia. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye ndiye muumbaji. Yaani yeye ndiye chanzo cha wewe kuwepo kwenye huu ulimwengu. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu kuwepo kwenye huu ulimwengu. Sasa ukiwa unaishi unatambua hilo jambo, wala hutasumbuka kupelekwa na tamaa za dunia. Na kwa nini nasema kupelekwa na tamaa za dunia? Wahubiri wengi
wamekumbwa na tamaa ya dunia kiasi kwamba wameshindwa kuzungumza ukweli wa Biblia, kwa maana wanaona wakizungumza ukweli wa Biblia watu wataondoka na hawatapata sadaka. Sasa mimi ninamwomba Roho wa Mungu, ninapozungumza na wewe kupitia mtandao wangu wa kijamii, nizungumze na wewe kukuonesha ukweli wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalomweka mwanadamu kuwa huru. Sisi ujumbe wetu ambao tumepewa kuwahubiria watu kwenye huu ulimwengu, ujumbe wetu si wa kuwaambia watu pokea. Ujumbe wetu si wa kuwahubiria watu utajiri. Hapana, naomba unisikilize vizuri. Ujumbe tulionao si ujumbe wa kuambia watu pokea, barikiwa. Ujumbe wetu si wa kubariki. Ujumbe wetu ni ujumbe wa kuwatangazia watu habari njema ya ufalme, ya kumrudia Mungu, ili kila mwanadamu apate kuokolewa. Huo ndio ujumbe tulio nao, kwamba wito wa kila mwanadamu anapomtambua Kristo, ameitwa kutangaza habari njema ya ufalme, ya kuwaambia ulimwengu tumrudie Mungu anayestahili ibada ya kweli, ili kila mwanadamu apate kuokolewa. Huo ndio ujumbe ambao tumepewa. Ujumbe wetu sio wa kubariki, bali ujumbe wetu ni kuambia watu waokolewe. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini mimi ninalenga sana kwenye jambo la kuambia watu waokolewe waache na mambo ya duniani? Kwani kupata baraka ya kuwa na utajiri ni dhambi? Mimi nitakwambia kulingana na maandiko, sitakujibu kulingana na akili zangu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 na fungu lile la 15 kwamba msiipende dunia na mambo yaliyomo duniani. Ukiipenda dunia na mambo yake, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Ngoja nikusomee, maana ninatamani tuende na Biblia namna inavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na fungu lile la 15, neno la Mungu linasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mkiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani tukishaipenda dunia na mambo yaliyomo, kumpenda Mungu hakumo ndani yetu. Na ndiyo maana, kwa sababu ya kuupenda dunia, ndiyo maana tumeacha kuwahubiria watu ukweli. Hata kama mtu akikosea tunamuacha. Na mbaya zaidi, ninasikitika sana kwa sababu hili limeingia hata makanisani. Tumeacha kuwahubiria watu waache dhambi waokoke. Tunawahubiria watu kuhusiana na piga kazi, chapa kazi. Lakini ukiangalia nyuma ya pazia ya chapa kazi, kilichopo ni unamwambia mtu achape kazi kwa sababu unaona matoleo yako chini. Lakini ukweli ni kwamba kama tungewahimiza watu kukua kiroho, wakamjua Yesu Kristo, wala tusingetumia nguvu kubwa kuhamasishana kwa ajili ya matoleo, kwa sababu mtu angelijitolea pasipo kuhamasishwa, kwa sababu anajua ya kuwa kwenye huu ulimwengu tunapita tu na hakuna jambo lolote ambalo litakalo dumu. Kwa hiyo unapomhubiria mtu habari ya kubadilika, kuacha tabia ambayo ni mbaya, ambayo inaweza ikamsababisha asiurithi uzima wa milele, ukamuonesha ampokee Roho Mtakatifu na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yake, wala hata hatutasumbuka kanisani kuhusiana na kuambia watu tutoe. Moyo na shauku yake atajua ya kuwa ninamtolea Mungu nikiwa ninajua ya kuwa hata hiki nilicho nacho amenipa yeye. Lakini sasa mbaya zaidi, watumishi wa Mungu na makanisa yetu yameshajengwa kwenye masuala ya utoaji. Na ndiyo maana makanisa ambayo ni matajiri, ambayo yanafanya mambo yake yanaenda kwa kasi kubwa, ndiyo yanayopewa kipaumbele na viongozi wetu. Lakini ukweli ni kwamba mambo ya Mungu hayaendi kulingana na pesa, bali mambo ya Mungu yanasonga mbele kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mbaya zaidi ni kwamba tunakuwa na mambo mawili tofauti. Mungu anatuagiza tuhubiri habari njema ya ufalme ili kila mwanadamu apate kuokolewa. Sisi tunahubiria watu mambo ya baraka, pokea, sijui utakuwa tajiri na kuombea. Hilo sio kusudi la Mungu, na nitakwambia ni kwa nini. Unajua, tunakimbizana na njaa, lakini Biblia iliwahi kusema, imeshasema kuwa njaa haitawahi kuisha. Kwa nini? Kwa sababu njaa inasababishwa na viongozi na watawala wa dunia. Ni mpango wa Shetani. Ndiyo maana njaa bado inaendelea kuwepo. Unaniambia nina ushahidi gani? Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 24 fungu la 6 inasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. 7 inasema hivi, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Biblia imeshasema kutakuwa njaa na matetemeko mahali mahali. Njaa inasababishwa na vita, na vita vinaletwa na watawala wanaotawala dunia, na hawa ni mawakala wa Shetani, kwa sababu mpango wa Shetani anatumia vitu real ili kuwavutia wanadamu, lakini Mungu anatumia imani kukuwezesha kushinda mambo ya duniani, kwa sababu lengo la Mungu si wa kuishi kwenye hii dunia, bali lengo la Mungu ni kukuokoa utoke kwenye hii dunia na uwe na tumaini katika makao ya milele. Hilo ndilo lengo la Mungu. Ndio maana ninakwambia hivi, hata kama ujitahidi upambane, ukimbizane na njaa, njaa haitawahi kukoma hata siku moja. Usalama wetu pekee ni kwa Yesu Kristo. Hapo ndipo tutakapokuwa salama. Kwa nini ninakwambia usalama wetu pekee ni kwa Yesu Kristo? Ninapoenda kumaliza somo langu, naomba unielewe vizuri. Usalama wetu pekee ni kwa Yesu Kristo. Kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 14. Sura ya 14 ukianza kusoma mafungu ya kwanza pale nazungumzia ahadi ambayo Yesu aliyoiacha. Lakini mimi naenda kusoma fungu lile la 27. 27 inasema hivi. Nasikilize, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu akanasema hivi, amani yake ametuachia, amani yake ametupatia. Si kama ulimwengu unavyotoa amani, bali kama yeye atakavyo ndiye anavyotoa amani. Kwa hiyo anajua ya kuwa ulimwengu utaleta amani bandia. Wanatengeneza vita, alafu wanasema tunarekebisha, kuna mtu mpatanishi anakuja kwa ajili ya kupatanisha. Kumbe ni upatanishi bandia, na wao ndio wanaofanya maisha yanazidi kuwa ghali kila itwapo leo. Kwa hiyo Yesu anasema tusifadhaike wala tusiwe na woga. Kwa nini? Kwa sababu yuko na sisi katika kila hatua ya maisha. Alijua kazi aliyotuachia. Tukinyenyekea kwa Yesu Kristo, atatuongoza na kutusimamia kushinda tamaa ya dunia hii. Mungu na kubariki sana.